Ate mulikuwa mnasema? Naam, karibu mtazamaji na msikilizaji wa Kenya Online Media. Ikiwa ni matumaini yangu mzima buheri wa afya kabisa, kazi zimekwendea vizuri kabisa. Na mimi naitwa Captain Nyota. Hizi ni habari za burudani miongoni mwa taarifa nyingine mbalimbali tulizokuandalia siku ya leo. Tukianza kabisa tuko na taarifa kuhusiana na Njuguna. Wakenya wengi wampongeza Njuguna kwa kuzindua biashara yake mpya usafiri wa umma. Njuguna aingia kwenye rekodi ya wasanii waliowekeza kwenye biashara ya usafiri wa matatu kwa kununua matatu mpya ambayo sasa hivi inaendelea kutrendi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Kupitia mahojiano na Silver Kido kwa hisani ya SPM Buzz, Njuguna alifunguka na kuelezea furaha yake juu ya umiliki wa gari lake hilo jipya ambalo linatoa huduma kwa wananchi njia ya Kitengela, akidai kwamba hili ni zao la gari lake la zamani aina TX aliloliuza na kujiongeza hadi ya kununua hili la sasa. Kwenye mahojiano hayo amefunguka kwamba majali wataendelea kuwekeza kwenye sekta mbalimbali ikiwemo kwenye sekta ya kilimo. Muonekano wa gari lake kiukweli lapendeza kutoka nje hadi ndani, ambapo ndani limechorwa picha za watu mbalimbali, akitaja kwamba alihusika na kuchangia kwa njia moja au nyingine katika uzinduzi wa biashara yake hiyo ambayo miliki ni yeye na mkewe mpendwa. Alifurahikia watu wote waliohusika kwa njia moja au nyingine kwenye kufanikisha jambo hilo. Zero mileage, dereva, haujaendesha hii? Eh? Ndio mara ya kwanza kwa barabara? Isa Kigonyi, nakuambia Isa Kigonyi. Sasa kile tunafanya, tuende nikuzungushe. Sasa unaona? Nimeona. Ndio uende mwambie huyo rafiki yako akae na hizo magari zake. Uende nikakuonyeshe. Si ulikuwa unasema oh, atanitoka kwa magari zake, tuende. Ai, si hata utulie. Gari limepewa jina la Tugi, jina sawia na la mtoto wake aitwaye Tugi. Hii ni njia mojawapo ya kumwenzi mtoto wake huyo na kumfurahikia. Mara nyingi tunaona watu mbalimbali wakibuni majina biashara zao kutokana na vitu wanavyovipenda. Aidha timu za michezo ya kandanda, majina ya wachezaji, majina ya nchi, maneno yanayotrendi mitandaoni kwa mfano Spangwingwi. Ila kwa kee Njuguna ni pongezi kwamba ameweza kumtambua mtoto wake na kumwenzi kwa njia hii. Vile vile ametaja sababu kwa nini Abel Mtua amekosekana kwenye orodha ya watu ambao picha zao zimechorwa mle ndani. Amedai kwamba Abel Mtua hakuchangia kwenye kufanikisha jambo hilo, na kwa utani ametaja kwamba Abel Mtua alikuwa akilibeza gari lake la zamani nililokutajia mwanzoni, gari aina ya TX. Abel Mtua alifika eneo ambapo gari hilo lilikuwa likinakiliwa picha. Aliingia ndani na kulikagua jinsi lilivyo miongoni mwa watu wengine waliofika pale na kumpongeza Njuguna. Tazama baadhi ya videos na picha zikionyesha tukio hilo, lakini unaweza pia kunitupia maoni yako na ushauri kupitia sehemu ya comments. Hii ni Kenya Online Media. Mimi naitwa Captain Nyota. Kwa taarifa nyingi zaidi pia unaweza kuzamia tovuti ya kwetu at www.com.co.ke kwa taarifa mseto zaidi. Ehe, na huyu ni nani? Mimi. Ehe. Philip. Ehe. Na kwani hujaweka nani? Kwani hujaweka rafiki yako? Kama kuna mtu hajawekwa kuna avocado, niliona unajua tunaweka the most important thing. Oh yeah, hujaweka mkuru. Dona jikire kio avocado. Mkuru ni nani? Kia hapa ama simuli nipeleka sasa, hebu tuteremke. Lakini nikuze dereva, sasa hapo kile sio ulikuwa unabeba. Hii ni acha sasa nikwambie hii dereva series. Sasa tukiongea ki dereva series, kama kuna kitu mzuri, unajua warebo wanapenda kukaa pale mbele. Sasa mimi na client wangu na beba wale wakubwa nyuma ndio poa. Nyuma inakuwa poa sana. Come. Hi dereva. Come. Hi. Uka. Sasa alafu alafu sasa wow. Unaona? Na ina shine. Sasa wewe na wale wa mama wako wa roho mzuri mzuri, mkitaka kwenda mahali mnafanya nini? Msione haya. Mkitaka kwenda mahali msifanye nini? Oh, tunakupigia unatupatia matatu. Ni msione haya, si ndio hiyo namba? Oh, we can hire. Yeah, msione haya. Lakini dereva wewe unakuanga shamba boy, lazima tu ungeka kichwa ya ng'ombe. Hiyo ni surname. Eh? Hiyo ni surname. Oka. Kichwa ya ng'ombe. Surname. Oka. Hiyo ni wake yona. Haya. Yeah. Sasa hivi ndio umeamua dereva? Sijaamua, hivyo ndio kuko. Ma clients unabeba wote? Hivyo ndio kuko. Sasa hii haubagui clients. Ugua nini ugakuli? Sasa hii haubagui. Sasa umeona? Sasa enda uambie huyo rafiki yako
hakuna kupanda. Najua unatamani sana kupanda. Ni bebe hata ambia huyo rafiki yako. Mi hata sina shida, nipe hata. Simu nipeleka sel. Ukae kwenye nana usuru, enda kwenye unaenda. Thank you. Na wewe here hau ama nikukanyage na nikubebe. Unajua kuendesha? Hapana. Wewe ndio unajua. Lakini dereva si ulisemanga gari mzuri ni yenye iko na bumbum twa. Hata nikasema nini? Gari mzuri ni yenye iko na debe. Siku ski. Gari mzuri ni yenye iko na debe. Yako haina debe. Haina debe. Haina bumbum twa. Ukihorere hau, kwa nini kesho? Ebu ni songa na hapo acha kutoka. Songa. Siwache nisikie bumbum twa. Songa acha kujishikilia. Kwani kamekwama siku ya kwanza? Ah, kamekwamuka. Wacha usikie sasa. Wewe. Mimi kuongea mbaya la. Haya, unajua kuendesha? Haya. Okay. Yake goera? Eh. Nobody here weha, uko wapi kwani unaona aibu? Utanibeba? Yaani Nikam. Yaani. Weha. Nikuje, nizunguke. Yaani weha. Dehaha. Weha uko wapi? Dehaha. Uko wapi? Dehaha. Toka hapo. Kwenye taarifa nyingine ni kwamba kumdogosha, uwezi kumdogosha Mungu ukasema Mungu anafanana na mwanamke wakati mwanamke katoka kwenye ubavu wa mwanaume. Pani. Kwa hiyo akili ya kawaida inabidi ujue kuwa Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo kama Mungu mkubwa, labda ungeambia ungemfananisha labda na afai kufananishwa kwanza. Lakini kumuwaza eti Mungu aenda mwanamke, yani umemdogosha Mungu. Yani Mungu ni kwa babu wa mwanaume. Sasa hiyo wewe. Posti yake Harmonize ya mponza kiukweli kupitia mitandao ya kijamii. Harmonize aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akisifia wanawake, lakini kumlinganisha Mwenyezi Mungu na wanawake, akiwasifia wanawake kwamba ni wapiganaji sana, ni wapambanaji sana, yani kwa kiasi kikubwa sana. Yes, ningependa kuisoma lakini hii haina cha kujaji sana. Ningependa kusoma kile ambacho aliandika, lakini kwenye comments ni kwamba watu kweli walikasirika wengi, kama ambao wanamkosoa Harmonize kwa kauli zake, lakini pia mwingine ni Mwijaku ambaye kiukweli alikwenda pale na kumuonya dhidi ya posti ya kwake ile. Ningependa kuisoma alafu kiukweli uniambie, je, ina ukweli gani na kile ambacho alikisema yeye pale, alafu baadaye tena nikusomee kile ambacho aliandika kumuonya, alichoandika Mwijaku vile vile pale. Sasa aliandika pale kusema, wow, imenichukua miaka 30 kugundua ya kwamba pengine Mungu ni mwanamke kwa asilimia kubwa. Nipo sambamba kabisa na vitabu vya dini visemavyo hakika yeye hafanani wala hafananishwi. Lakini pia pande zote kubwa tunamuita Mungu Baba, why? Achilia mbali majukumu mengi zaidi anayoyafanya mwanamke katika familia kuliko mwanamume. Tizama tu upatikani au hatua za mwanadamu, utagundua mwanamke ndiyo chanzo kikuu. Sote tumekamilika hatua kwa hatua tumboni mwanamke. Subhanallah, mpaka wanyama na kila kiumbe. Haiwezi kuwa ni upendeleo, kama sio hivyo nifikiriavyo, basi tukubaliane kuwa mwanamke ni mtu na nusu. Kuanzia leo hii sijilinganishi wala kujiona bora zaidi ya mwanamke yote duniani. Kaka emoji za shukran, a woman is human and a half. Vitu kama hivyo. Sasa hiyo ndo posti yake ambayo alichapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize, na kiukweli ilizua gumzo kubwa sana kwa jinsi watu walivyovamia pale na kucomment kumwambia kwamba sio vema, amekosea sana kumlinganisha Mwenyezi Mungu na mwanamke. Sasa alichojibu pale Mwijaku kuandika, jana umenikwaza sana. Why unamfananisha Mungu na mwanamke? Na unajua Mungu hafananishwi na chochote. Na kuja kwenye genge ufute ile kauli yako, la sivyo leo kinawaka hapo hutaamini. Sasa hicho ndicho ambacho aliandika Mwijaku, na hongera sana kwake Mwijaku. Waga ni mtu ambaye kwa kitu ambacho anaona hakiko sawa kabisa, anakuwa mtu wa kwanza kabisa kutoa comment na kushauri na kuonya vitu kama hivyo. Kwa hivyo yes, sijajaji kusema kwamba alichoandika Harmonize kibaya au kizuri. Kiukweli hapa ni kuletea taarifa kama ilivyo. Uniambie wewe mtazamaji ambaye pengine unaelewa mambo zaidi au pengine unaelewa kiasi kidogo, pia tupe elimu kuhusiana kile ambacho aliandika Harmonize. Je,
bila tu kujaji ama kumjaji Harmonize pengine kwa mazuri kwa mabaya. Tuende kwa ile kauli yake moja kwa moja tuidiscuss. Je, unahisi kwamba maneno aliyozungumza yana ukweli gani pengine? Nitupie comment ya kwako, maoni yako na ushauri kupitia sehemu ya comments, uniambie kama kafanya kitu poa Mwijaku naye kiupande mwingine kamjibu vizuri vinavyopaswa au inakuaje. Sema comments hapa kupitia Kenya Online Media. Mimi naitwa Captain Nyota, lakini kwa taarifa nyingi zaidi zamia tovuti ya kwetu ni www.kom.co.ke kwa taarifa nyingi za mseto zaidi. Mwanangu Shelton, pandisha na hii mzee. Kitu ambacho mwanaume anaweza kukifanya, mwanamke akashinda kukifanya. Lakini kuna vitu ambavyo mwanamke anakifanya, mwanaume hawezi kukifanya hata kwa bahati mbaya. Yani hata uwe trillionaire, hamna mwanaume ambaye anaweza kushika mimba. Naomba nielezee vitu viwili tu ambavyo unahisi kwamba mwanaume anaweza kuvifanya, mwanamke hawezi kufanya. Then we take from there. Naomba cha kwanza, unachohisi kwamba mwanaume anaweza kufanya. Haya. Mwanaume anamtia mimba mwanamke. Mwanamke hawezi kumtia mimba mwanaume, au mwanamke hawezi kujitia mimba mwenyewe. Mwanamke anamtegemea mwanamke ili apate hiyo production unayosema. Mwanaume akikataa, hakuna mwanamke atashika mimba. Hilo la kwanza. Kwa hiyo mwanamke ni weakness, ana depend. Yeye ni interdependent, anamtegemea uwepo wa mwanaume. Ili hiyo vitu vyote, ngoja nimalize. Hiyo vitu vyote cha kwa hizo cha kwanza umesema, na mimi naomba nikijibu hicho cha kwanza. Mwanamke anaweza kumpa mimba mwanaume. Mwanaume anaweza kumpa mimba mwanamke, si ndio? Mwanamke hawezi kujipa mimba. Kwa hiyo mwanamke mjanjaji wote wa production wanategemea uwepo wa mwanaume. Ngoja. Sawa. Kwa mwanaume hawezi kujipa mimba mwenyewe, takiwa mpe mwanamke, si ndio? Ndio aweze kubeba mimba. Mwanaume hawezi kujipa mimba mwenyewe. Mwanamke lazima ampe mimba mwanamke. Beba mimba mwenye lazima uwepo wa mind wa yani mimi nimekuelewa. Uwepo wa zile dawa za mwanaume kwake. Swali langu ni kwamba mwanaume mwanamke hawezi kupata mimba mwenyewe. Lazima apate production hiyo unazungumzia kutoka kwa mwanaume ndio aweze kupata mimba, si ndio? Uko sahihi kabisa. Lakini pia nakuuliza kwamba je, mwanaume anaweza kubeba mimba mwenyewe? Yaani akajipa mimba mwenyewe au mwanaume anaweza kumpa mwanaume mwenzie mimba? Haiwezekani. Ni mako mwanamke. Kwa hiyo sawa, tukubaliane kwamba kwenye swala kubebeshana tunategemeana. Si ndio? Mwanaume sasa utaki tena. Mwanamke ndio anabeba, mwanaume abebi. Yeye ndio anategemea, yeye ndio dependent. Sawa. Mwanamke tunabishana. Mwanaume sisi hatubebi mimba. Wewe hata leo upate mwanaume afanye akufuate, wewe utapata mimba? Hauwezi. Sasa tunachobishana kipi? Zungumza kitu kimoja. Unajua hapa watu wengi wana. Wewe umesema wewe unanibadilisha, unasema kwa tunategemeana. Yeye ndo anategemea sisi, sio sisi tumtegemee yeye. Unajua mwanaume akichukua mbegu zake akipeleka kwa nyanya kwa simba, simba anazaa. Nikizipeleka kwa nguruwe, kwa nguruwe, nguruwe anazaa. Mwijaku. Mwijaku. Unajua this is very sensitive. This is very sensitive. Na nataka tukio tunaongea tuongee kwa fact, tusiongee kama tuna yoyoma. Kwa sababu tunabishana kwenye kitu kimoja. Umeniambia hivi mwanamke hawezi kubeba mimba bila kupewa na mwanaume. Na mimi nimekubaliana na wewe kabisa. Lakini pia nikakwambia pia hata mwanaume hawezi kumpa mwanaume mwenzie mimba au kujipa mwenyewe mimba, lazima ampe mwanamke. Kwa it means kwa kwenye production, upatikanaji wa binadamu yote unategemea pande zote. Expensive life. DC Mwijaku onekana kutofurahishwa na jinsi waandishi wa habari kutoka Tanzania waliweza kumhoji msanii Diamond Platnumz hapo jana. Na ni pale ambapo Diamond aliweza kufunguka mambo mengi sana. Moja hapo ni kutia comment kuhusiana na media yake Alikiba ya Crown Media, lakini pia kutia comment kuhusiana na kukutana kwake pamoja na Harmonize. Kama tunavyojua hapo juzi kati waliweza kukutana. Sasa ningependa kukisoma kile ambacho aliandika Mwijaku kupitia Instagram account ya kwake, alafu tuone kama kweli ana make sense kutokana kile ambacho aliandika, akidai kwamba walikuwa ni watu ambao walikosa utafiti, lakini pia alikuwa ni mahojiano ambayo alikuwa kuhayana tija kabisa. Sasa aliandika hivi pale: tuwekeze zaidi kwenye maarifa kuliko muonekano. Nilikuwa natizama interview ya Jay-Z na David Letterman YouTube. Nimejifunza mambo mengi sana. Kisha nikatizama interview ya Damian Mali na Radio Woodstock akifanyiwa interview na Liz Fair na Greg Gatin. Utundu wa maswali ya akili, na Damian alijibu kwa ufundi maswali.
Kilema cha kiziwi hakipo kwenye masikio bali kipo kwenye fikra zake. Kisha nikatizama YouTube ni ya majirani exclusive ya Big YouTube wakimfanyia interview dogo kuhusu Bongo Flava na hip hop. Sasa yeye anajibu nikikudm shuzio. Sabana. Anyways, bahati mbaya watangazaji liliomi kwenye exclusive walikuwa underdog. Kwenye interview mwanzo mwisho kwa Big maswali mepesi na mazungumzo dhaifu yasiyo na tija. Unamuuliza Big amevaa kofia gani kwenye exclusive? Fanyeni utafiti kabla ya kumleta mtu kumfanyia interview, kisha jaribuni kuwa more mature, natumieni Kiswahili kizuri kwa sanaa ya maswali yenye akili. Big aka bosi wao ameulizwa maswali mepesi na kupewa story nyepesi. Mwishowe kajitapa na kujipa ukubwa usio utegemea kupata duniani hadi akhera. Tujifunze udadisi wa maswali toka kwa TJ underscore TZ na Mwijaku, na utundu wa maswali kutoka kwa Greg Gatin na Liz Farr wa Woodstock Radio. Radio za Tanzania kwenye YouTube ndio radio ambazo studio wanakuwa watu zaidi ya wanane, lakini huna unachojifunza zaidi ya swaga na mwembwe za kizungu. Tuchukue mazuri yao na tuwaachie mabaya yao. Kwa lugha nyepesi watangazaji liliomi na wenzie, siku ya kwanza kuwatizama nimeona hamna chemichemi ya maswali bora, sababu mfanye utafiti na mnapenda sana swaga kuliko maarifa, huku mkimsifia Big sifa za kijinga ambazo hapaswi kupewa. Tafitini habari salama Jabiri. Gardner G. Habash bado atabaki kuwa tangazaji bora Bongo Flava kwa wangu muono. Hashtag ask Mwijaku, hashtag atukufundishi. Sasa hiyo ndo ilikuwa kwenye comment yake Mwijaku kuhusiana na interview ambayo alifanyiwa Big Diamond Platinum hapo jana na waandishi habari kutoka Tanzania. Jamaa akidai kwamba kiukweli hawakuwa na utafiti, lakini pia ilikuwa kwenye mazungumzo ambayo hayana tija kabisa, ama ilikosa tija kabisa. Kwa hivyo sijui mwone ama mtazamo wako ni gani kuhusiana kile ambacho amezungumza Mwijaku. Kama kweli uliweza kutazama interview na kumsikiliza Diamond akizungumza pale akihojiwa na waandishi, kiukweli unaweza niambia kama Mwijaku yupo right au iko vipi. Lakini kauli yake kusema kwamba jamaa wanazingatia sana swaga, mavazi, vitu kama hivyo kuliko research, maswali, vitu kama hivyo, sijui kama kuna kweli fulani hapo ndani. Lakini kiukweli mimi huaga naona wabongo wako vizuri sana kwenye kuvaa nini swaga, vitu kama hivyo, wako fiti, lakini pia kwenye maswali wanajitahidi sana. Comment yako ni gani? Nitupie kupitia sehemu ya comments. Alafu mimi baadaye nitakuwa ni mwenye kupita pita kuzisoma comments za kwenu, nione kweli una kipi cha kuzungumza kuhusiana na mchakato mzima huo. Hii ni Kenya Online Media. Kwa taarifa nyingi zaidi za mia tovuti ya kwetu, kama kawaida pale kuna habari nyingi za mseto zaidi pale at www.kom.co.ke. Mimi jina langu naitwa Captain Nyota. Yes, tiali tupo Morogoro, uko wetu mzima, familia nzima. Tumekuja hapa, kila mtu kaja na gari yake, mimi nimekuja na gari yangu, kwa chombo ufunguo. Nuba kaka yangu huyu hapa, Kadiri huyu hapa. Yuko na gari yake, kaja na BM. Mzee wetu huyu hapa Alhaji, na mimi katika familia yetu watu wa haji wawili, mimi na wewe. Wewe umehiji umeenda hija kubwa, mimi hija ndogo. Huyu bado hajahiji. Nuba out of sorry. Gari ile kaja na mke wake ya. Huyu hapa dada yetu anaitwa Asha. Mko mnamuona sana, mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana kabisa. Huyu Mashavu. Tumekuja hapa ndo nakaa mzee wangu. Wewe babako anakaa wapi? Hapa ndipo njoo tukoisha hapo hivi. Bismillah. Watu waonyeshe wazazi wenu wanakaa wapi? Yanitumia nani? Muonyeshe wazazi wenu wanakaa wapi? Hapa ndipo anapokaa mzazi wangu. Ndio tumemjengea mzazi wangu anakaa hapa. Nyinyi wazazi wenu wanakaa wapi? Hapa anakaa. Nisikia. Kaka, nakutumia. Kwa Allah. Mashaallah, mke wangu huyu hapa amefika ukweli, kaja ukweli, kaja kwa mko yake. Mtu wa maana kabisa. Leo napika ukweli. Mama kija. Mama napata. Watoto wawili hapa anatetea. Mtu wa maana kabisa. Wewe mbona unachelewa? Mimi niko matoka jana mapacha. Asha. Njoo ukae karibu na Haji. Kaa karibu na Haji. Kaa karibu na Haji. Nimetoka Makkatil Mukarrama. Nimetoka Makka. Ukifika Makka pale wanakwambia hivi. Wanakwambia welcome to Jeddah. Welcome to Makka. Welcome to Saudi Arabia. Ndio na ndio mapokeo ya mke wangu. Mke wangu unasemaje? Welcome to Jeddah. Welcome to Saudi Arabia. Welcome to Makka. Uko na Al-Hajj. Na
Welcome to Jeddah. Welcome to Makkah. Welcome to Saudi Arabia. Allah mkewe tu ya. John, wote. Mashallah. Tazama, familia imekamilika hapa. Mashallah. Welcome to Jeddah. Welcome to Makkah. Welcome to Saudi Arabia. Nimetoka Makkah. Sawa. Kaeni karibu na mimi mpate dua. Wewe, kaa tuletee watoto kwanza. La haula wala.